Naam, karibu sana katika chaneli yetu katika Prone TV. Hapa ndipo tunaleta stori za maartist ama ukipenda watu maarufu, ikiwa ni waibaji, comedians, actors na watu kama hao katika Prone TV. Sasa Eric Omondi ambaye ni mchekeshaji hodari sana hapa nchini, mchekeshaji maarufu sana, ameweza kutoa ujumbe mzito sana akisema kuwa uimbaji wa Kenya umekufa, eti waimbaji ni predictable and mediocre, kumaanisha kuwa waimbaji ni kama wanaimba vitu hazina maana. Ujumbe huu umeonekana kama ni madharau sana kwa waimbaji, na Juliani ameweza kujibu Eric Omondi na kumwambia kuwa yeye sio mchekeshaji hodari, kwa sababu hata hawezi simama 1 hour kuchekesha wasee kuonyesha yeye sio hodari sana vile anajaribu kujifanya. Hata hivyo, Femi One ameweza kumwambia Eric Omondi kuwa siku hizi anajifanya, na alienda akafunzwa mambo kidogo kidogo Tanzania, na kumwambia kuwa waimbaji wengine wamejaribu kuimba wakashindwa, kwa hivyo hata wale wako saa hizi ni vile wanajaribu. Ni mambo ambayo imekuwa ikitrendi sana, kwa sababu Eric Omondi amekuwa na skendo skendo siku hizi, kwa sababu pia kuna siku hivi karibuni amepatikana akimkana mtoto wake ambaye walipata na Jackie Maribe. Kwa hivyo Eric ni kama kawaida, Kenya waimbaji wengi hufanya maskendo skendo ili kutengeneza kiki, ijulikane kama hii ni kiki ambayo Eric Omondi anajaribu kufanya ili kutoa ili ama kurelease kazi mpya. Kwa hivyo ni mambo imekuwa kitrendi sana hii wiki. Subscribe katika channel yetu Prone TV kwa mengi zaidi.